Hapana, yani nimesema tuongera sana. Una watoto wazuri sana. Eh, hey, nashukuru Mungu kanibariki na watoto. Naweza kusema ndio faraja yangu, ndio furaha yangu kila siku watoto wangu. Hiyo ndio namba moja. Namba mbili. Namba mbili mke wangu, namba tatu mafanikio yangu na sanaa ya muziki. Una watoto wangapi pifa? Sita. Watoto sita. Wa kike wangapi wa kiume? Mwenyezi Mungu kanibariki vizuri. Mwanzo nilikuwa naogopa. Mtoto wa kike wa kwanza, wa pili wa kike, wa tatu kidume. Afadhali. Nilikuwa naona wa nne kike. Oh. Baada hapo kidume. So watatu wa kiume, watatu wa kike. Okay. Tuongelee kwa watoto wa kike. Na kama baba, ulikuwa unachukia kipindi gani? Sasa hivi je, upo katika hali gani hasa watoto wa kike? Kuna kipindi fulani Paulaa alikuwa mdogo, kuna mitandao sipendi.